kura ya hasla, hapa nione kura ya hasla. Na jameni, mimi naomba kura ya huyu Sakaja, huyu gavana wetu, huyu kijana. Huyu Sakaja anatosha ama atoshi? Sumuliona juzi, muliona juzi pale kwa interview. Nani ana, alionekana hana degree kwa hiyo interview hata kwa maoni yenu? Nani alionekana hana degree? Zini ule jamaa, ukiondoa miwani na Kiingereza, huyo jamaa anabaki nani? Si anabaki mtu kama kamanda hivi? Eh, ama? Si mnataka mtu wa kupanga Nairobi jameni? Huyo kijana anajua kupanga ama ajui? Si amezaliwa hapa Ngara? Si anajua shida ya Nairobi? Si hata juzi mliona anajua shida ya Nairobi? Sikujua shida ndio nusu ya kutatua? Kura ni ya Sakaja jameni. Hebu nione kura ya Sakaja. Na mama Margaret. Wanjiro. Na kura ya Saimo. Huyu mtu mfupi hapa. Huyu Saimo anatosha. Na kura ya mrefu ule MCA wetu hapa. Wape kura ya mrefu. Eh? Ako wapi huyo mrefu? Ako umumu. Bas, ndugu zangu watu wa Nairobi, wacha niwashukuru sana kwa kuchukua muda wenu.